Unaendelea kutizama Nakshi Nakshi msimu wa Ramadhan ndani ya Raia TV pamoja tufurahie. Lakini unajua sasa watu wako kwenye saumu. Kwa hivyo tukiendelea na mzee Awaz ambaye ni wa Pwani One Shilling Foundation, tungependa kujua mzee Awaz, msimu huu wa Ramadhani, huu msimu wa Ramadhani, ni jambo gani huwa mnafanya kusaidia watu kule nje? Sisi tunaomba kwa wafadhili, tunajaribu sana kuomba kwa wafadhili. Kwa miaka miwili mitatu alhamdulillah tulipata tende na tukapata vyakula, na mara nyingi sisi huwa hatutoi mijini. Naam. Tuenda vijijini. Maana vijijini utakuta ile tende isikia kwa jina tu hajaionda bado. Kwa hivyo tunajaribu kutafuta misikiti kule tunapeleka vijijini, na hili ndio tunaja tena kuambia wanaoleta tende. Au wanaoleta vyakula. One Shilling Foundation iko hapa. Sisi tuna contacts throughout coast province zima. Na kuna watu nje tuwafuata kila siku, na kule ndio hawana vyakula. Ikiwa mwaka jana tuliletewa, na mwaka huu tuwaomba watu watuletee vyakula na tende, tuanze kuzipeleka kuzigawanya nje. Hiyo ndio kazi ya Ramadhani. Lakini mpaka tuletee na wafadhili. Alhamdulillah, miaka miwili tulipata watu kubwa. Na inshallah mwaka huu pengine pia tutapata watu. Na mtu ambaye ataka kule atatende, ni boksi moja, ni boksi mbili, ni lori, tuko tayari kupokea na tuwakuambia kwamba kila kitu kitakwenda kwa pale ulipotaka vilete vyakula viende. Tunao gari yetu, tutasambaza hizi inshallah. Na tukija tukiangalia pia, naona pia kwa ofisi yako, naona mumeweza kuzawadiwa, mumepewa award of honor kama Pwani One Shilling. Ina maana kuwa hili ni shirika ambalo linatambulika na ni shirika ambalo naweza kusema kwa kizungu ni legit, yani liko sawa kupitia na sheria na kanuni za nchi yetu ya Kenya. Mzee Awaz, Pwani One Shilling Foundation inapatikana mahali gani hapa mjini Mombasa? Kwanza, swali lako la kwanza, we are registered with the government. Yes. Fully registered. All our trustees are all registered na wanajulikana. Na tuko na karatasi zote zile za kutufanya sisi tusimame kwa miguu miwili za kisheria. Kila kitu kiko sawa kwetu. Hakuna hatuko sisi ni legitimate Pwani One Shilling Trust organization. Na tumejenga mahali, tunajaribu kupata wafadhili. Kuna skuli tuijenge kwa sababu kujulikana. Watu wametuona jina letu, wakaona kweli sisi Mombasa ni watu wa majina zuri. Na mfadhili mmoja amekuja na ametununulia ardhi pande za Chakama, na pamoja na yeye tunajaribu kujenga skuli. Tumeipeleka chama kama kwa sababu kule kuna watoto ambao ni maskini na hawajui elimu iko wapi. No. Kwa hivyo hiyo ni moja kuambia, ni kwa sababu tujulikana ndio mtu akatutafuta mpaka hapa. Na akatuambia, akatukubali kukaa na yeye, ndio akaona kweli we are doing good things to people. Yes. Tuweza kufanya mambo mengine kama hiyo. Nafikiri sijui kama swali lako nimelijibu. Umelijibu tena kwa ufasaha zaidi. Sasa ningependa kujua, hapa mjini Mombasa, mtu ama mfadhili angependa kutembelea ofisi zako, atakuja wapi? Kwanza tuko mitandaoni, katika mitandao. Ukienda kwa website yetu ambayo itawekwa chini kwenye ninio, zote zetu website yetu itakuwa pale chini. Na ukitaka kuja kama unataka kuja kwa ufupi kabla utakupiga simu, Tarbush. Unajua ile ya Tarbush? Hapo pana barabara ya teremka chini, kama unakuja zako Bin Sadiq. Au nikwambie kwa Bin Athman supermarket. Yes. Au nikwambie karibu na baraza la maimamu la Old Town. La tumeshikana Town. Na baraza la maimamu la Old Town. Na hata kama utakuja kuja utapotea, Tarbush waulize Pwani One Shilling Foundation iko wapi, utaletwa mpaka hapo. Kwa hivyo ni namba zetu za simu ziko chini hapo, utaziona. Na nataka tu kuambia, tutawatilia paybill namba yetu. Ikiwa uko mbali popote, pesa yako tutumie tukutolee sadaka
au tukulipie fee kazi hiyo, kama washindwe kuwasaidia umma, tuna watu wataweza kuwasaidia on your behalf. Kwa hivyo namba ziko hapo chini vile vile, nikihitaja tu ni 651-282, waweza kuandika account vile jina lako, waweza kuandika account tende ile unataka msaada au unataka kusaidia. Naam. Ai, msiwa kabla nimalize na tuondoke, maana muda ndio unayoyoma. Utatupatia si unaweza kutupatia na saa gani? Wewe ni mzee wa mji, wewe ni mzee wetu, wewe ni baba, wewe ni babu. Ungependa kutupatia na saa gani sisi kama Waislamu, na si Waislamu peke yake wanaotazama Raia TV, lakini unaweza kutupatia na saa gani sisi sote? Nasaha yangu kwanza nitaka nikwambie, mimi nimezaliwa 1946, kwa hivyo ni kama nimeona serikali zote. Naam. Serikali za Waingereza, na serikali zote za kutoka mzee wetu Kenyatta, na mzee Moi, na mzee Kibaki, na Uhuru, na sasa tuko kwa Ruto. Naam. Na mambo hayo yote yakipita, life ile ambayo nimeona mbele na sasa iko tofauti sana. Kitu nitakwambia kwa ufupi tu, mzazi. Naam. Wewe ndiye takaye mpa mtoto wako tabia nzuri. Utakuwa na mtoto wako bega kwa bega. Anakwenda wapi ujue amekwenda wapi. Kwa sababu sasa hivi kuna mambo mpaka yeye anasikia ya LGBT, LGBT whatever, mambo tatuye tu vipi hiyo. Kuna mambo ya mihadarati, kuna mambo ya nini, ukimwacha free basi na utampoteza mtoto wako. La pili, kiwa kuna watu maskini wanasomesha watoto, kila mtu anaweza kusomesha watoto. Hata kama huna, kuna CDF inatoa senti. Kuna washing foundation tutakusaidia tukijaliwa. Kuna watu wengine watakusaidia. Kuna mambo mengi waweza kuyafanya na ukapata msaada wa kusomesha mtoto wako. Mpe mtoto wako elimu ya dini na ya dunia. Usimwate mtoto wako kwambia atakushinda kwa kumpa elimu. Hiyo nafikiri elimu ni kitu very very important. Na wale waliomaliza standard 8, wale waliomaliza standard 6, wale waliomaliza au kumaliza skuli, kuna colleges ambazo zinalipwa na zimetengenezwa na serikali. Kuna uwezo kupitia kwetu tutakuonesha ni taasisi gani utakwenda upate kufaidika, utasomea nini na utasaidika na nini. Kidogo tutakusaidia, lakini majina tunayo. Hizi colleges ziko kila mahali. Ziko Mombasa, ziko Kwale, ziko Tana River, ziko, na zote zimewekwa kwa mpangilio wa vizile elimu za mikono na za kusoma na serikali kwa malipo taratibu. Kwa hivyo nasema elimu iko, ni wewe uitafute. Alhamdulillah. Ai. Shukran sana mzee Awad kwa kutualika ofisini kwako, na tumekuja, umeutikia wito, umetulizea mambo ya Kwanyon Shilling Foundation, umetulizia sadaka. Na sadaka, mpenzi mtazamaji, itakusaidia hapa duniani na baada ya dunia, wakati sote tumeiaga dunia na tumeenda kwa Muumba wetu. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuitazama Raia TV pamoja tufurahie. Na shukran sana kwa shirika la Kwanyon Shilling Foundation kwa kuwezesha Nakshi msimu wa Ramadhani kufanikisha. Shukran sana kwa director wangu kwa siku hii ya leo kwa kuweza kuchukua kazi yake kama kawaida, na ningependa kuwaaga na kuambia kuwa tukutane tena Jumamosi ijayo ndani ya Raia TV hapa hapa, pamoja tufurahie. Kumbuka kipindi ni Nakshi msimu wa Ramadhani. Pia mzuka wa Nakshi utabadilika, utakuwa ni Nashid. Nashid yani inamaanisha ni kaswida, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo usibonyeze kidude na tumalizane na mzuka wa Nakshi. Tupatane tena Jumamosi ijayo. Mwendesha kipindi si mwingine bali ni Fatma Ali Bidu, mtoto halwa ya Luzi.